mali tumefika hapa. Naye Baba Mungu ametusaidia. Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview, na siku ya leo niko na moja kati ya mwimbaji ambaye anafanya vizuri sana TikTok na sehemu nyingine nyingi sana. Natamani ajitambulishe jina lake alafu itakuwa ni njema sana, lakini kumbuka mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Karibu. Asante sana. Mtazamaji na msikilizaji, kwa majina yangu naitwa Obby Alpha, ni kijana wa Kitanzania niliyokoka na mpenda Yesu, na ninafurahi kufanyika baraka machoni pako muda kama huu hapa. Ni mimi ninachopenda tu nikwambie mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Sawa. Obby Alpha, sasa hivi wewe ndio habari ya mjini. Ukila unapopita habari ya mjini ni wewe. Tuambie unajisikiaje kwanza kunyoshwa vidole. Ndio yule unajisikiaje kwanza? Hiyo kwanza ni ngumu sana kwangu kwa sababu sikuwa nimejipanga, unaona? Muda mwingi Mungu huaga anafanya vitu pasipo wewe kutarajia. Yaani mimi nilikuwa nimefikiria kuwa ninamtumikia Mungu, basi nitamtumikia Mungu na nitatoa muda wangu kwa ajili ya Mungu. Lakini Mungu ameamua basi na mimi ani expose kwa watu. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa watu ambao wamekuwa msaada kwa namna moja au nyingine kwenye huduma yangu na kwenye maisha yangu ya kawaida kupitia hii huduma yangu ya uimbaji. Kwa hiyo ni ngumu sana, lakini nitafanya. Yesu ni maarufu kuliko hata mimi. Kwa hiyo Mungu ni maarufu kuliko hata mimi. Kama yeye anaweza kusustain, kwa nini mimi nishindwe? Kwa hiyo sawa. Tupitishe tu ulipotoka mpaka sasa hivi. Kuna mtu tu amekusikia ghafla, alafu anaweza kahisi kwamba ndio umetokea ghafla, lakini uko nyuma inawezekana kuna vitu ambavyo ulivipitia vigumu kiasi kwamba kama ungekata tamaa leo tusingekujua. Tuambie ulipotoka mpaka hapa. Ndio. Ndio maana nilisema mwanzoni kuwa ni bora umshukuru Mungu. Mwanzoni kabisa mwa interview. Nikuwa ninamshukuru Mungu kwa sababu alinipa ujasiri, kwa sababu mimi ningekata tamaa, nisingetizama muda huu hapa. Kwa hiyo sikukata tamaa na nilimtumainia Mungu, nilimuomba sana Mungu. Nimetoka Mbeya, nikaja Dar es Salaam kusoma, nikarudi tena Mbeya, nikapambana, nikaanza huduma huko. Huo ulikuwa ni mwaka 2019. Nilikuja kusoma chuo lakini ilishindikana kwa sababu ya uwezo wa nyumbani ulikuwa ni mdogo. Na nilirudi nyumbani kwenda kupambana. Nikaja Dar es Salaam rasmi mwaka 2022 mwezi wa pili, kama tarehe 10, tarehe 11 au tarehe 12 hivi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina mwaka mmoja Dar es Salaam, lakini wimbo ambao umekuja kunifanya hata angalau sasa na mimi nianze kufahamika na watu umekuja kutoka mwezi huu hapa, yani huu wa juzi tu, ambapo tayari nishatimiza mwaka na miezi, unaona, nikiwa Dar es Salaam. Nimepitia maisha magumu sana nikiwa hapa Dar es Salaam, ambayo unajua sio vizuri kumsimulia mtu mambo magumu kwa sababu kila mtu Mungu anampitisha kwenye sehemu yake. Mambo magumu niliyopitia mimi sio mambo magumu aliyopitia mtumishi mwingine wa Mungu. Kwa hiyo nilipitia mambo mengi magumu ambayo kwangu mimi sasa hivi yamekuwa ni ushuhuda, na siwezi nikakata tamaa kwa sababu nimemuona Mungu akinipitisha hatua moja mpaka hatua nyingine. Kwa hiyo nimetoa nyimbo nyingi sana. Nyimbo zinafika hata 15. Unaona, nishatoa EP ya nyimbo 8. Lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uwimbo Bora Kushukuru, na umekuwa ni baraka sana maishani mwangu na maisha mwa watu wengi sana, pia maishani mwa familia yangu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu hii imenitia nguvu sana ya mimi kuendelea kufanya, na hata kumshauri mtu mwingine nitapata nguvu sasa. Unaona, inakuwa ni ngumu sana kutoa ushuhuda, yani kumshauri mtu alafu wewe hujafanikiwa. Kwa hiyo hii imenipa sababu ya mimi kusema ukuu wa Mungu. Safi sana. Labda kwa kidogo tu utuambie nani ambaye alijua kipaji chako mpaka sasa hivi hapa ambapo umefika. Aliyejua kipaji changu, nadhani wa kwanza ni Mungu. Alafu ninamshukuru Mungu kwa sababu alinifanya mimi nipende kufanya hichi kitu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu alinifanya mimi nipende, na mtu wa kwanza aliyenifanya mimi nipende kuimba zaidi alikuwa ni mwalimu wangu wa bendi ya Chipkiza, anaitwa Sadok. Siji kumsahau, yani maishani mwangu mote, kwa sababu kuna siku nilikuwa nimeenda kumsindikiza abro wangu kanisani, alikuwa anapiga piano wadogo kabisa pale mwaka 2014 pale nilikuwa nimeenda kumsindikiza bro wangu church. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa huko wakati wenyewe wanafanya mazoezi, lakini wakati wao wanafanya mazoezi walikuwa wanafundishwa wimbo mpya. Mimi nikawa tayari nimeshashika ule wimbo wote. Unaona? Na mwalimu alikuwa bado hajaushika vizuri, anausoma kwenye karatasi, kwa sababu ilitakiwa afanye mazoezi kwenye mkesha wa Ijumaa, alafu Jumapili waimbe.
Unaona, mimi nikawa nimeushika wote. Akawa anaongea na simu, anavotoka nje, akanikuta mimi nimekaa, akaniambia nenda kakae kule kwa sababu kutalala ulikuwa ni mkesha. Mimi nikaenda kule nikakaa. Aliporudi akakuta anavowafundisha wale kuimba, akakuta mimi sisomi alafu nimeshashika wimbo wote. Akanambia hebu tuone jaribu kuimba sauti ya pili, nikaimba. Imba sauti ya tatu nikaimba. Tuone imbisha, nikaimbisha vizuri sana. Kwa hiyo akanikaririsha yale maneno na akaniambia kuanzia leo wewe ndio utaimba. Jumapili wewe ndio utakuwa leader wa hiki kikundi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Kutoka pale mimi mbegu mpya ilipandwa kwenye maisha yangu ya kuanza kupenda kumtumikia Mungu, kwa sababu mwanzo nilikuwa ninapenda kuimba lakini ninapenda kuwasikiliza watu wa secular sana kwa sababu ya background ya familia pia. Lakini kutoka pale nikaanza kupenda kumwimbia Mungu, kwa sababu kutoka pale ile Jumapili ilivyofika, yani alininunulia sale hiyo Jumamosi, sale zote zinazohitajika. Alafu Jumapili Jumapili akaja nilipokuja kuimbisha wimbo ulikuwa ni wimbo wa baraka sana. Yani nilitunzwa hela nyingi sana ambazo sikuwahi kuzishika hivi toka mimi nizaliwe. Kwa ninamshukuru sana Mungu kwa sababu alikuwa ni msaada mkubwa sana kumtumia huyu mwalimu wangu Sadok. Sawa. Tuambie idea uliipata wapi ya wimbo huu wa Bora nishukuru na kwa kifupi tu pia tupate akapela afu tuweze kumaliza. Ningeanza na akapela. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Mana cha kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa iki nilichopata. Mana cha kuna wengine wamekosa kabisa. Nafuta zile waimi, waimi, sijapata kwa nini, kwa nini. Najawa ujasiri, ujasiri, nitapata na mimi. Tabasamu njoo, nataka nibadiri. Wangu mtazamo, niwaze kitajiri. Na wewe maumivu njoo, nataka nibadiri. Wangu msimamo, niishi kijasiri. Kwa huo ndo wimbo mwenyewe, ya unaitwa Bora Kushukuru. Bora hata ni mshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Nina sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu kutoka pale ambapo nimetoka mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo idea kubwa ya huu wimbo, kuna siku nilikuwa nimeenda kutazama mashindano ya Uni Talent. Kwa nimeenda kutazama mashindano ya Uni Talent na siku hiyo nilikuwa sina bando. Niliporudi nyumbani usiku, sasa yale mashindano yalikuwa naisha usiku, ilikuwa ni final. Wakati ninarudi nyumbani usiku nikafanikiwa kujiunga bando, nikaingia online. Ningia online nikakuta my brother Marioo amenitafuta, na naimba secular. Uwaga anapenda sana nyimbo zangu. Kwa hiyo uwaga anazipost sometimes. Akanitafuta alafu akanifikirisha kuhusu hicho kitu. Akasema napenda sana nyimbo zako. Unaonaje uimbe wimbo fulani wa shukurani wa kumshukuru Mungu? Unaona, akanifikirisha. Mimi nilikuwa nina nyimbo nyingi za shukrani lakini sikuwahi kufikiria kwa upande huu. Unaona? Kwa hiyo alinielekeza baadhi ya vitu, nikasikiliza nikaona ni kitu kikubwa sana. Yaani pengine Mungu aliamua kumtumia yeye. Unaona? Na ninamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo Marioo akanitumia na voice note akinielekeza kwa nilikuwa ninatamani ungefanya kitu cha namna hii na hii. Kwa hiyo kutoka hapo mimi nikapata ujumbe mpya. Nilipoenda studio, kuna producer anaitwa Mixing Doctor. Studio ziko Ubungo pale. Nikafika nikarekodi tu ile chorus. Alafu nikawa sijui nini nitakiimba ndani ya huo wimbo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu nilipata muda wa kutafakari ule ujumbe, kwa sababu ujumbe niliona kabisa ni ujumbe ambao unanihusu hata mimi mwenyewe. Mara nyingi watu tumekuwa tunamlaumu Mungu kutokana na hali fulani ambazo tunazipitia kwenye maisha. Lakini nikapata sababu ya kumshukuru Mungu tena. Sasa nikaanza kufikiria. Sio kulaumu tena. Ndio. Kwa hiyo nikapata sababu tena ya kumshukuru Mungu. Nikawa ninajiuliza ninaimba nini humo kwenye wimbo, kwa sababu ujumbe mzima tayari umeshakamilika hapo kwenye chorus. Kwao nilipata muda mzuri nikachukua siku nyingi. Producer alikuwa ananipigia simu kila asubuhi kwa wimbo ni mzuri, njoo uimbe, lakini mimi nimeimba tu chorus. Ninashindwa kumalizia. Kuna bro wangu mwingine anaitwa Ganji. Akawa ananipigia naye pia. Yaani ikifika tu asubuhi ananiuliza umeimba, kwa sababu mimi napendaga sana kurekodi usiku.
Anambia bado. Umeimba bado. Unasubiri nini? Imba ule wimbo ni mkubwa, alafu mimi nilikuwa ninaona kabisa ni wimbo ambao unanihusu, alafu sijui nikiimbe nini, kwa sababu nikitaka niimbe historia ya maisha yangu, kila mtu ana historia ya maisha yake. Kwa hiyo ninatamani niimbe kitu ambacho kita relate, kila mtu akisikiliza aone kabisa kuwa ni hali yake. Ndio ndio. Kwa ninamshukuru Mungu, nilipata wakati mzuri wa kutafakari na kumuomba Mungu, na Mungu akashusha neema zake, nika record verses zimekuwa ni za baraka sana. Wimbo umekuwa ni mkubwa na ninamshukuru Mungu. Ninawashukuru sana pia watu wote ambao wamekuwa kini support. Pia ninawashukuru sana Swahili Gospel TV kwa hii support. Mmenikutanisha na watu ambao mimi sikuwahi kufikiria kama ninaweza nikakutana nao. Kwa hiyo Mungu awabariki sana yote ambao wananitizama. Mungu awabariki sana sana. Naitwa Obby Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za injili na nimesupportiwa na Swahili Gospel TV. Mungu awabariki sana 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 sana. Amen. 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 Mtazamaji, unaweza ukamtafuta Obby Alpha katika mitandao yake ya kijamii. Hebu ielezee vizuri kwa sekunde kadhaa tu. Ndio ndio. Ninapatikana kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina hili moja tu la Obby Alpha, na Instagram Obby Alpha, YouTube, Facebook na kote. Wimbo huu tayari umeshatoka pale pale YouTube, pia huko kwenye digital platform zote za za kusikiliza pamoja na kudownload muziki, yani za kusikiliza pamoja na kupakua. Kwa hiyo majina ni haya haya tu, Obby Alpha, ukiandika Obby Alpha ukiingia pale Boomplay. Ninamshukuru Mungu, wimbo huko on trend. Kwa hiyo juu kabisa pale kwenye zile nyimbo, ukitaka tu utafute nyimbo pale juu utaona wimbo wangu pale, unaitwa Bora Kushukuru by Obby Alpha, na kwenye nyimbo za gospel pale upo juu kabisa. Ninamshukuru Mungu. Na YouTube pia subscribe pale, share kwa watu wako wawili watatu, ili nao wakapate wakapate kupandiwa hii mbegu nzuri ya kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu huwa anawabariki zaidi wale ambao hawalalamiki, wale ambao wanashukuru. Unaona, Mungu anapenda sana wale watu ambao wanashukuru kwa kidogo, kwa sababu anajua kabisa huyu mtu nikimpa kikubwa naye atarudisha shukurani kwa ukubwa, na ataenda kuwa shuhuda kwa watu wengine. Kwa hiyo watumie watu wawili watatu, panda hii mbegu kwa kuwatumia watu wawili watatu hii link ya wimbo wa Bora Kushukuru, na Mungu awabariki sana sana sana. Hii ni Swahili Gospel TV na Mungu awabariki sana. Thank you. Asante sana mtazamaji, asante sana Obby kwa time yako. Mimi naitwa Helen Chionda, asante sana Abubakari nyuma ya kamera. Asante, endelea kutufuatilia Swahili Gospel TV. Shukran. Amen. Tulikotoka mali tumefika.